Haya, nakuelezea kidogo hapa namna ya kutumia hiyo skin customatic. Kwa hiyo hapo umeshafungua hiyo nani skin customatic yako. Kwa hiyo kimaliza unaenda na click kwenye start recording for free kama inavyoonekana hapo. Hapo itafunguka. Baadaye utaklik kwenye launch recorder, launch free recorder na. Kwa hiyo ukilaunch itaanza kitachukua muda kidogo kujibackup, kujikusanya na nini, lakini katafungua ka application kadogo kanaonekana hapo. Kanaitwa launch application, imeweza open link. Ukisha open link itachukua muda kidogo najikusanya na setup na create mazingira yale. Then baada ya hapo itafunguka nadhani. Unaona sasa imekuja boundary hii. Boundary hii ya kushoto kulia inaonyesha eneo utakao rekodi. Kwa hii boundary unaweza kubonyeza pembeni kuiadjust, unaipunguza, unatafuta eneo unataka ikave. Kwa hiyo kama wewe ni PowerPoint umetengeneza PowerPoint au unaelezea umefanya large screen una extend mpaka mwisho hivi au mpaka chini kutegemea na mazingira yako mwenyewe ulionayo. Hakikisha eneo lote umelibeba na huku labda mwisho hakisha kwa mfano huku labda tuko utanui ende mpaka juu unanyanyua unaangalia kwa hiyo una resize hivyo na kabla hujaanza kurekodi pia angalia hizi za audio hapa inacheza vizuri kwamba audio inaingia vizuri kompyuta yako vizuri kwa hiyo hapa pia kuna setting hii ya screen kuna hii ya webcam kama unataka webcam ionekane ili uso wako uweze kuonekana katika mazingira fulani naona kama hivi mimi uso wangu unaonekana lakini sio issue nadhani sio nzuri hii style hii ni vizuri kabaki kwenye screen mimi napenda kutumia hii screen ili uweze kubaki na screen tu peke yake ambayo unahitaji kutumia. Kwa ukishamaliza setting zako zimekaa vizuri hivi, unachofanya bonyeza hapa start recording. Kwa hiyo unaona itakupa muda 3 2 1 0 go. Hapa tayari imeshaanza kurekodi. Kwa hiyo kama ni wewe sasa ulikuwa unaelezea unaanza kuelezea unafungua word yako, unaanza kuchakata. Kwa hiyo labda this is research design where you have to do research sample blah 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 research blah. Unakuna elekeza tu click here, bonyeza transitions kwa mfano. Inabonyeza, una click, unamaliza slideshow. Hii yote inategemea kama umeshapandisha hii umeipandisha mpaka juu huko. Hakikisha mwanzo unisha set kila kitu mazingira yake vizuri. Kwa hiyo click next kwa mfano, unataka click next, tembea mbele nenda mwisho nyuma, unakwenda mpaka mwisho unafika ile mwisho unaelezea hapa connect hii na kwenda hivi mpaka vile. Sasa ukishamaliza na assume umemaliza kurekodi. Kwa hiyo bonyeza stop hii. Kwa hiyo kisha stop inakupa option hapa done ili uweze kusave sasa kazi yako. Kwa kisha bonyeza done kanakuja ka option hapa video haka hapa. Kwa hiyo hapa nataka save video tu ya computer ndio hapa bonyeza hapa. And then unaona imekuja kwenye MP4 then unabonyeza publish. Publish ndio inaanza kujikusanya hii na hapa maana yake iko na jisave kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo itakwambia kimaliza kwambia imemaliza. Kwa hiyo hii sasa hivi is done unaangalia browse fungua folder ilikoenda utaiona kufungua folder itakupeleka ilikoenda ile video yako. Kwa hiyo hapa inafungua ndani video yenyewe. Fungua folder na ilikoenda ndio imefunguka kwa hiyo video yangu ni hii recording number 7. Ndio hii hapa inaonekana imekuwa highlighted kwa unaweza kaipa jina sasa ukasema labda mail image mail image 1 ili iwe rahisi kwa kuitambua. Kwa hiyo ukishasave mini image 1 ndio hii imekuja hapa. Kwa hiyo nikifungua ukiplay ile video tayari inaonyesha ile screen video tu uliyokuwa unacheza na unaona itaonyesha ngoja ifunguke uone. Kwa hiyo itaonyesha kile kipande ulichokuwa unabonyeza ukicheza nacho. Okay, kwa hiyo inafunguke. Unasikia sauti yangu? Kama ni wewe sasa kuelezea unaenda kuelezea unafungua video yako. Unaweza kucheka kwa hiyo. Labda this is research design. Where you have to do research sample blah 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 blah. Research blah. Unakuwa unaelekeza click here, bonyeza transitions kwa mfano. Kwa unaona hapa ni imechukua ikipande kwa sababu kule mwanzoni ni quest ya chukua mpaka ujuu. Unaona? Kwa hii ni mwanzoni unaofanya settings zako kisha na vmaster vyote hivyo. Kwa hiyo walau ni hivyo. Yeah.